Inze tamale kwa 3 million satu ziteke mjuliana. Ndaba mshiba. Shiba kubo muziki buwa kukunamira. Uzasige na mshia talimu mkaza akunama. Kati mbunyade wa Juliana akunamirechi. Yena akadi. Nebuo muwe mkati chiamuli ya Juliana. She's extinct. Like a volcano. Kati inze tamale shiba bu. Nebuo agambe 3 million satu inze sasula. Ate ntula masu. Shiba nenu waji. Kwa manyinu waji agenda kujata ya ambade. Of course, shiba agenda kujata ya ambade. Inzatakina kula tijuni ya kwa 3 million sato ziteke mjuliana. Nga chichecho cha imba. Nzafura chapa. Nziteka mshiba. Hey. Kuwanga ze, tula maso mshaya shiba. Atuonyo kusasule ebi masulo. Shiba ye muyimbi ye kaunya wana yugando kusasule ebi masulo. Kawubona bashibo bangali mchi masulo. Akubo muziki. Nga mwoli mchimansuru. Sete zone zigwayo. Gwaleo mwili deyaba wadiziba shiba anga tuvanya. Nzo muyimbi kwe manye mu Uganda aliyomu ye kwine kama. Wadebamo kumengaro juzi na akaba. Diba ne abana reso merechiba somese za shiba. Umanyo ufana nyigo wa shiba wetuwa ina makesi. Nga shiba asitami. Nga mwila mkesi za fe. Boys dormitory. So she's an inspiration to the boy child. Kwine kama. We really respect her, Shiba, because she has inspired the boy child. In fact, yet I go modali. Just because our government te sima po simi. Ne Shiba yet I go modali. Ne evi tuja Juliana tebyanyumye. Evi tuja Juliana tebyanyumye. Babitu Shiba amusinze. Mune evi tuja Juliana tebyanyumye. Babitu Shiba amusinze. Chuvara nga sagenze. Nde mune suwe la mume tuja bantu banji kumpo njide zanku awa. Kadinange tekino kula tujuni ya mtule mbantu wabanyi. First of all, my security. Oche gira. Nzitabali katinyeneshe ya lingetebo na abantu. Mbundi kusede na mtule kabantu musamfu. Nembu tebyanyu mi. Mwintu ya Juliana tebyanyu mi. Uma ya Juliana over exaggerated ya self. Mbwela gorodi zikorodi. Mkwano te waba de gorodi. Babitu si baku biyo muziki. Muna wano wetu wabu zara wabu bitu si. Just because na uga gana nyoba kaza abakuru. Nimu ni kwa bambi bugafu nye gundi. Ose gira. Bugafu nye gundi. Kura udi. Juliana chabu zemu. Okusenzi rengeri jebachi geza. Mkua na utu kanga tocha ina chipia. Ose gira. Aba na uga na tuwema nyo chiba itali taya menti. Na Juliana ya kula ubyo teke chifuru wecho kwa babana baida. Wina abana bamprovinze wrong. Babitu si. Mbufo Juliana wazi corporate. Mbufo Juliana tini na wali corporate. Mbufo agenzeka wali corporate. Isi mbana mulabiyeyo. E nawe inawe mkande kwe tula kuwa ansi isima. Gwabuli chifuru onachi vera mu. Ah! Mkande wana mutila mbivuru. Banang. Bakande banobo na isima bali miyake. Jubaba wakanga bebasi. No mkande yota umulako. Bwetu wetu wage na mwuro standiro imune wizido mkaye. Mkande yosoro tuwa musangali mvya ipi. Umanyiri sima atula nyomu vya ipi wa uomuhubi jaji jambo na munga jaji ayichuli yefuranga atakulaba. Isima you have that behavior. Kwa gobeda nyomu bantu wa bakulu. Isima kwa uli mkutajja mkulu. Sigiri. Kakati jaji ayichuli. Mkulaba nyomu vivuru. Empewe yechireyo. Ainakubaunga pamuleti demata.